Praise the Lord. Amen. Praise the Lord once more. Amen. I go by the name Mary Njoroge and I'm gonna spoken word. Hope to get the message and to appreciate. Hashtag Inchi bila amani ni inchi bila dhamani. Enjoy. Niliambiwa na babu toka zamani. Inchi bila amani ni inchi bila dhamani. Haifai kuwa inchi bila amani just because white ina portion kidogo kwa bandera. Hashtag bandera. Shida zinachekulikolari la lubadiri. Hawa mafisari ni mabazo wa maadili. Maadili ni yale yale. Ili kumaliza ugaidi waliahidi kuongeza usalama zaidi. Magaidi ni wale wale wanarudia yale yale. Si mbali mbali pale pale. Serikali saidia. Kilio ni kile kile. Vitanda za Kenyatta ni kama jina ya pili ya radibali mchache. Utumishi kwa wote but huduma kwa wachache. As long as unahongwa unaweza tumia genge au kapuka. Si lazima utumie bongo. Unajua police stations na mapolisi, lakini hawa mapolisi hawanaga polisi. Polisi ni wale wale. Serikali saidia. Kilio ni kile kile. Nikaa sio kwenye zilopezi kwa parliament. Chama tofauti, wanasiasa ni wale wale. Zizi tofauti, gurue ni zile zile. Nyani tofauti na zizi ni ile ile. Chenye mwananchi wa kawaida anapaswa kujua ni the last four letters for the word muheshimiwa na mdhulumiwa ni miwa. Na ni muheshimiwa juu ni mdhamini wa miwa. Na ni mdhulumiwa juu ni mkulima wa sukari. Ni asifu wamekuwa first kwa diabetes. Na jaiyo jake utaumia miwa. Unajua farmers wa number choice. Si smokies ndo umekia farmer stress. Serikali saidia. Kilio ni kile kile. But nataka niwaambie, hata wako wakanya kwa mashamba, hata wako na jetu kibia dunia, shuma kaburu ni ile ile. Mubaba saidia. Kilio ni kile kile. So, revolution itaanza na. Revolution itaanza na sisi kutobagua na rangi. Na at last, wanawake weusi watajivunia kujipakatiri kama lotion. Revolution itaanza na mabegas wakitirishia matajiri mabega na kuambia keep your coins, sue and claim change. Revolution itaanza na fundi wa viatu akiripea our torn souls. Revolution itaanza na wenzetu support zikitoka na vidonda to throw image at torn souls. Revolution itaanza na makondakta. Revolution itaanza na makondakta na ukigonga milango za matrini na rhythm na sounds and drums. Yenye na demand, yenye na dream kuwa free. Revolution itaanza na mimi na wewe. Revolution itaanza na wananchi wakijua amani ni mume na Kenya ni mkewe. Revolution itaanza na sisi kukataa wanasiasa kuleta siasa kwa mazishi na kanisa. Revolution itaanza na middle class wakigraduate to masters. Revolution itaanza na slave ship ikisail above oceans and overseas iende streets za Qatar. Revolution itaanza na wazetu zikitoka kwa petrol bombs za kina Sarafina. Juu community ya Wagema haikusifiwa. So jembo wako nitia maji. Ona sasa Muratina inasambaratisha familia Karatina. Revolution itaanza na sisi kujiuliza. Since independence hadi wa leo kwa youth bado wako independent. Since 1963 hadi wa leo freedom bado ni costly. Ukishikwa lazima uongane kuliko kwa free. Revolution itaanza na sisi. Revolution itaanza na sisi kwenda kwa headphones za mabanku na kuambia it's about time. Wache kusikiza ngoma za Wiz Khalifa na kusikiza poetry zetu zinaongelea kuhusu wizi wa taifa. Revolution itaanza na tap dancers wakitap dance to the songs of Lawino. Revolution itaanza na Kamau na Jelimo wakioana na mtoto wao aitwe Awino. Revolution itaanza na mimi na wewe. Revolution itaanza na revelation. Revolution itaanza na mimi na wewe. So heaven is speak the truth. Though the next generation
nikikia kama meli kuliko nibaki nikimisleads the society in the world of nimekuja kuwa roga. Si hata wachawi ni ma artist, the only thing hawajui ni witchcraft wana practice. So since tunaenda kuchaguana next month mwezi wa election, tusikubali chuki zao zitufanye sisi tutengane. Tusikubali waturegeshe back in the tragedy of 2007. Tusikubali vita zao zituathiri kimaisha, kielimu na kibiashara. Nikisema tusibli, nasema doha wale. Tusibli. Tusibli. Doha wale. Shukran. Amen. Wakuima na kusiki wa spoken words ni wachache. Kwa hivyo huyo mtoto anaweza bali kumshikilia na maovu na Mungu atamtulizia.